Habari zenu? Sijakupigiwa magoti. Naitwa Kitimbu. Nimekuja kumuulizia mzee wangu anaitwa mzee Mbimbo. Uleyomba kino bebe? Mzee Mbimbo. Akikasha kama mzee nko. Unangwelela ngwana. Tu hune na tuangwelela kwa. Samani, nafikiri muonekano wangu tu unaonyesha kwamba mimi ni mgeni. Tunaweza kuzungumza Kiswahili ili tuelewane vizuri? Bebe. Hange kiswaswa ili mzee nko mshitemu. Bebe. Kidogo panga. Ndugu yangu, unaweza kuelewa anachokiongea? Wewe unamtafuta nani kwenye hiki kijiji? Namtafuta mzee Mbimbo. Atika shaka hanze. Uro tena kwa maana wese toja. Asante. Nashukuru nimefika salama alhamdulillah. Nataka nianze kumuulizia. Wewe. Wewe. Samani kidogo. Samani naomba ndakupigia. Kina. Kina. Mambo vipi? Poa. Naitwa Kitimbu. Kitimbu. Bila shaka hiki ndo kijiji cha Iseni. Haina hii Iseni ya haina. Tujaribu kuongea Kiswahili kidogo. Ndio hichi. Hapa ndo Iseni. Yeah. Ono kana kidogo mjanyo tanisaidia. Unaitwa nani? Mimi naitwa Ntonto. Ah, jina lako gumu sana. Sasa nimeshuka kwenye bodaboda hapo muda sio mrefu, nimekuja hapa kwa lengo la kumuulizia mzee wangu anaitwa mzee Ndimbu. Kwa hiyo ni wia radhi kidogo sababu nilikuwa sijui unaenda wapi, ila shida yangu ni huyo mzee. Mzee Ndimbu. Yeah. Kwenye hiki kijiji kabisa anaishi hapa mzee Ndimbu. Yes. Sikia, tusipoteze muda. Kama haumjui, mimi nakuomba kijana mwenzio, tukimuulizia na hisi tunaweza tukampata. Kama umjui sijajua unaenda wapi, tutafanya kitu kimoja. Maana yake wanasema kwenye uzia penyeza rupia. Hii hapa. Sio kama nakupa takrima ama na kuonga, hapana. Hii naomba tu ushike kwa muda mchache utakaopoteza kwa ajili ya kufuatana na mimi kujaribu kumuulizia wewe mzee kwa baadhi ya watu ambao wewe na mimi ni wenyeji wako. So mimi mwenyewe siwezi. Inaweza kusaidia maji na nini? Nisaidie wewe kijana mwenzangu. Basi sawa, nitajaribu kwenda tutete pale stendi tukaulizie, lakini mimi mzee Mpimbo. Sijawahi kumsikia. Mzee Mpimbo tukaulizie, kama tukimkosa utaenda kuulizia kule kijiji cha jirani pale. Au nitangulie mama yake sipajui. Twende tu pale stendi ili tumbe. Ndondo. Ndondo. Wewe mshikaji sana una. Kamo Kitimbu huyo aitana Kitimbu. Marahaba. Tuliho. Karibu. Asante. Mayo. Umwenu huyu na mahaga nawe kuipanda ya kusentuko. Wizi alinchola ntukuye. Anamtafuta ntuku yake alitanwa mzee Mpimbo. Umshijijeshi. Twiza kahangwa kwena urunde biru uturagire ili tuntware. Wangwe no mumu umkejiji shisheshi. Umshijije shito yesho kikisha kumze Mpimbo. Una mhala wakwe mwizu kuruyo. Natina angu ikwa. Elina liene rontu hukete nuru kukema kete. Utinawa idoro kongu ikwa kete kete na mhala ngwenu yoyo umshijije shigete. Tuhu nuru kukema. Hamukoto kunana kineru urumayo. Bro. Yeah. Bebe shina kwere mimi sio bro. Mimi naitwa Ntonto. Ntonto. Na te bro nene. Sawa. Uyu mama akuelewi Kiswahili? Anasikia kile Kiswahili cha mpari mpari. Anakuwa na kuteleza kimaneno. Uyo mtu ambaye nimekuja kumuulizia anamjua hamjui? Ndio maana nipo na muelekeza mama kama anamjua tuelekeze twende pale nyumbani kwake. Na yeye anasema hamjui. Sasa kama hamjui, kwa nini muda wote mnaongea lugha yenu
alafu unitafsiri mimi, hauniambii kwa nini hamjui, alafu tukaondoka eneo hili. Kama hamjui tuondoke, kwa sababu naamini kijiji kikubwa kuna watu wengine, kama hamjui yeye basi kuna watu wengine watamjua. Angoma ayo tinawaike tatolo kwi kwa dolina lyako semba bare nyombero mtempimpo toget kwani wengi ragahe mwenu wengi umetokea wapi? Nimetokea Dar es Salaam. Ametokea Dar es Salaam mwani. Iyo hii, unwena atatebile kisukuma? Kisukuma atatebile uyo, amaneto kiswahili. Wewe? Uyu sio wewe, uyu anaitwa mama, mayo. Hmm? Mama, mayo. Mayo? Aa, hakuna cha hii. Ni hivi. Nene wanohora. Yani mimi tena nimekuwa mayo. Mimi sio mayo, mayo ni huyu bana. Manohora? Ni hivi. Yeah. Wewe huyu sio nohora, huyu ni mama huyu. Sasa mnanichanganya, mnaongea sana lugha. Nisikilize. Mama, mimi naomba niondoke na huyu, tukamtafute wewe mwenyeji wetu ili tusije nikapoteza muda, nataka nimuone mapema ili niweze kuzungumza naye. Mayo. Bebe wa becha, wewe semko takatuje tukaje tukanchore, tukocha kule chauru kwa tukamu kirija. Sawa nahe ni mama. Sawa. Nine. 20 sasa. Mama gani asielewa Kiswahili huyu? Ehe. Babandon. Pola tu amanya. Mambo kine. Kine. Morano cha kukaya kine. Songa. Safi kete. Yako ndo. Hi? Ye. Ye nini? Ma utamaduni yetu hayafanya kihipi haya huko huko kwenu mchini. Sio huku. Jamani, kwa sisi tunagonga ni kama salamu. Huko kwetu hamna haya mambo. Wewe nisikilize tu mimi. Nakwambia nisikilize mimi. Baba Ndondo. Wa wapi huyu? Mweno yo wengera kanwani. Dar es Salaam alinchora mtugoe mzembimpo. Oronde bila uthola kele na ntware. Maana wani anchaga mpagani haha. Namtafuta babu yangu mzembimbo. Huyo ajui Kiswahili. Tuliaga shitamu. Alenchola ntogoye mzembimpo mzenguku. Hiki kila mtu anaongea lugha hiyo hiyo tu, ina maana hata Kiswahili hakieleweki. Hivi tupo kali na ngapi jamani? Kijiji gani hiki ambacho kila mtu anaongea lugha tu? Hadi vijana. Wewe nomodi yako. Shule mno keshile nomodi yako tekiba kuri. Nentaka shi. Nelekeza kuonene huyo ndemu kirejo na marako mzembimpo. Natamani. Inaonekana mzembimbo atakuwa yuko karibu na Natamani ile. Kwa sababu Natamani ile ni moja ya watu ambao wanatajwa sana. Yule bibi amemtaja Natamani ile na kuna mtu mmoja tumekutana naye katikati amemtaja Natamani ile. Twende kwa Natamani ile kwanza. Nimekupa nafasi muda mwingi. Unaongea sana kilugha chako na huyu. Nikwambie, ngoja nikwambie. Nipeleke kwa Natamani ile. Sio jina Natamani ile. Hajui huyu, hajui. Sasa simi tuna na simjui. Bebe, mabuda. Na hene, twende. Wewe huo unajifunza Kiswahili, wewe si kijana. Twende basi. Ufike kwa Natamani, mwambie kwamba kuna mgeni mimi namtafuta. Bebe si mnuku yote ile na gobe bebe. Wow! Hii jamani, mambo. Loni. Mabosha. Wewe. Unaleta mapara hapa kijijini kwetu wewe. Huyo mwenye tu yako naye mtafuta tu jamu, hata umeshaanza kwa kumpatia. Unamjua huyo? Bebe onte bilo mwe no yoyo. Asa mpona mnaanza kukumpatiana. Anakukumpatia tu huyo hata akuchui. Lakini ni mambo ya kawaida tu. Kwani tatizo liko wapi? Wazee wako kwenye nsenko hii mwata nichukulia acha kweli wewe. Bebe. Mbona wewe utaki kusikia bana wewe? Jifunze bana. Kijijini kwetu wazee wa mila na desturi wakikuona, watakupiga watanipiga faini mimi. Mambo ya tamaduni sisi kijijini kwetu hakuna kitu kama hicho. Bora umshike hata mkono umsalimie. Unaanza kumkumbatia na mkumbatia nini sasa? Wewe ulikuwa unaenera makoyone na mshitichaji. Amla kakashi ni fucha kebana. Uweza kuba kunchola ntokoyo, utenampa andika. Unaenda makoye kanki. Uwe mstaarabu sasa. Ndapigwa faini mimi siwazi. Hii sio tabia nzuri hii. Sasa nyinyi mnaishije faini ya nini tena? Sisi huku kwetu hayapo, kama uko Dar es Salaam umesoya. Ni huko sio huku. Lakini huyu msichana ni mambo ya kawaida tu. Huyu si mtoto mdogo tu, anaonekana hata mtoto hana hajaolewa huyu. Jamani, umweno yoyo nganata toriwe lakini uko ntima keko uko no bia to
Aimpunguza bwana lugha yako unanichanganya na wewe bwana. Punguza kijijini hamna. Lakini huko mbona kama kila kitu masharti? Hivi ni vitu vya kawaida, si tushazoea kule. Eti baby. Tena ukiendelea mimi nitakuacha huko huko. Siende kukusindikiza huko mtafuta huyo ndugu yako. Bisaka nangu hoje. Anaona gonke mpele kwa hapo niyo. Bebe. Yule ametoka, so bebe mimi sikuelewi. Ongea Kiswahili. Wewe unaona kuna nichanganya bana M20 bana kama tunaenda kumtafuta yule M20. Sio kuna kumpatia tu watoto wake huko. Lakini mbona wewe mbona ongea kirume sana bana na wewe? Chaura. Tanda. Mwenu yule na manya nangu kujipanda gari yako ya kusento. Biza kwa mchiji chomu ari nchora ndugue. Na mharu mwari tanwa mze mbimbo. Kisa tuashika mwako he na haa. Ulu onde vile utula gire tujeko. Ote oyomba mbimbo? Mze mbimbo. Utante vile geto geto na mharu mwenu yoyo. Utante vile geto utanawa edo kwa liweli nare nereo. Dokushi. Asijiji sise senese ndo natena wa ukukweli na nyewe. Blaza. Mimi sio blaza. Mimi naitwa Ntonto, Ntonto. Anamjua. Lakini naona muda wote mnazungumza tu mimi siwaelewi, unashindwa kunitafsiria. Tona mpatia maelekezo ili kwamba kama kuna uwezekano wewe tujue maelekezo. Chaura. Mwenu yu tuwa yelaga na mwa kuingi. Jee, sinoshi kolo shimo ndilo mbuni kuna. Mwenu yu tuwa yelaga na mwa kuingi la dilo. Kila nyumba tuwa jaga tulipi, tuliko nga hodi, tulipo ugereja, urubande vio na mara wako. Lakini, pagano kule mayoko, tuwa jaga na mwa, joshikoro. Batalimani le mpagani ili nari yako. Na lele mbo utoku nane kwa mba. Nane ke hangwa kwa hena ha. Ige shete gen shukiwe li dato. Yoto la mpande kona mhala wakwe. Honja ana. Ako kuno yonke ni wako. Chako no. Onto aloko vengu. Onwe nhaang. Kongwane hangi. Sawa ndi debe le nero sasa. Tiza no mande chiza geto kambo umenoku kata. Atiko kutu wa rangu. Ako ayuba ntogo wako. So mba mwichane do na manya na mwe hii pandari ya hase entaho. Hoho kwene tuwa yera, tuwa simenza, tuwa jekila kaya, tuwa gema kubo ukeja hamo toko mpande kwa na mara wakwe. Tikila kaya kwa wakwe. Unte vile chizo mwenu. Mwenu yoyo. Mwenye wakamato kuitambulisha kitogo wa harinene. Kwa hiyo, na waminia katolo tangu dilo kwa sababu tuwa yera katuwa simenza kwa kila sehemu. Kwa hiyo, ikesha kana angwe tongo wa harinene. Alo, alo, obi mibi. Toshi. Alo, mbize jambazi. Kangiru lorebi na mazina namba tenani. Uli wazamambo gangake na ayayo. Sawa ntonto na kwelewa. Sababu hiyo lento kuhani, ule nsumpa mwichane, toshita. Bebene kagaha. Kitimbu, mimi nakuacha hapa. Asababu najua utakuwa umechoka, tumetembea sana kuanzia asubuhi. Naomba nikuache kwa rafiki yangu Chaura ili upumzike hapa. Takuwa nakuja asubuhi na kuchukua nenda kumtafuta mzee wako. Huyu ni mwindaji? Huyu. Huyu ni kichana mwenzetu tu hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo, muamini tu hivyo hivyo. Sawa. Unajua ndugu yangu wewe unanishangaza kitu kimoja. Japo natakiwa nitangulize shukrani baada ya kunipokea jana vizuri na kunipitisha baadhi ya sehemu mbili tatu kwa ajili ya kumuulizia mzee wangu na kunifanya niende nikapate hifadhi ya kulala kwa rafiki yako Chaula. Lakini cha kushangaza leo baada ya kuamka umekuwa mvivu wa hili jambo la kumuulizia mzee wangu. Sasa sijajua kwa nini imekuwa hivyo. Wakati mimi nakutegemea wewe na ndo mwenyeji wangu hapa. Yaani bila ya wewe kuna uwezekano mkubwa wa kutokufanikiwa kumpata wewe mzee wangu kwa sababu wewe ni moja ya watu ambao tunaelewana
lugha. Ina maana tunaongea Kiswahili ama unakisikia Kiswahili changu tofauti na wengine wote. Sasa sijajua ni kwa nini unakuwa mvivu hivyo. Sasa wewe kila kitu wewe umeona tumezunguka kuanzia nyumba hadi nyumba, mguu hadi mguu kumtafuta huyo mzee wako. Tumemkosa. Wewe mwenyewe ni mashahidi wa kila kitu. Alafu sasa hivi unaanza kusema kwamba mimi nimechoka. Tuvumilie tumtafute. Tukimpata sasa tutaenda. Sasa nataka mimi nifanyeje sasa? Nimeshakwa. Semeni wapi? Mwatiro semeni. Mago. Mkokae. Huyu msichana huyu hapana cha mwadila sitaki. Mwadila kamadile kwenu. Wewe na wewe. Kijijini kwetu kusalimiwa ni kitu cha kawaida. Mtu akipita mwacha kusalimie. Huyu msichana jana ndio mtu wa kwanza kumuona akanidharau. Walikuwa watu wawili wamebeba kuni. Walinipigia magoti nikawa najua kwamba ndio labda ni watu wa maana. Kumbe wanafiki tu. Eh. Wana mjua huyu? Kwa center ndio nini? Tembea bwana. Kwa center, kwa center. Namjua yule msichana. Yeye kuja. Umeanza. Huyu binti hapa kijijini sisi tunamjua. Ni mstaarabu kuliko wewe unapotaka. Labda mumjue kwa sifa nyingine. Lakini kwa ustaarabu hana. Huyu binti kwa roho amekuleta dharau wewe. Nasema hivi. Kama ni ustaarabu kwenu nyinyi wenyeji, lakini sio kwangu mimi mgeni. Sasa sikiliza. Naomba tufanye kitu kimoja. Nahitaji tuhangaike ili tumuone mzee wangu, mzee Mbimbo, cha kufanya kabla ya kwenda tukapate riziki, tukale. Kabisa niende kwa vitendo, tukale. Inawezekana hata neno kule likawa kwa huko amnielewe. Tukale. Baada ya kutoka kula ndio tuende tukamtafute. Na ninachokuomba leo tuende nyumba hadi nyumba kumuulizia, wenda wapo watu wazima wanaweza akamjua mzee wangu. Kwa vijana vijana mimi naamini wameshachemka, hatuwezi kumpata. Na kweli lagwa tujage. Ah, sasa hiyo kaa. Lugha na kweli lagwa tujage. Sijajua umezungumzia nini. Na kweli lagwa twende, twende. Tukamtafute sasa. Tunapita huku. Kono. Ha? Twende huku, tupitie huku. Usijisahau mimi sio mtu wa lugha za huku. Yaani nakuomba sana, unanikausha mate muda wote kwa sababu unatumia nguvu kubwa sana kukuelewa. Hivyo unajua wewe uko na mimi tunaambatana mimi na wewe kwa sababu tu ya Kiswahili. Tofauti na hivyo muda mwingi nishaachana na wewe. Huyu na huyu. Achana na mimi na huyu na ushaongea kicha kwenu kingine. Anko na mwanako sharobalo alinansomba ukondondo. Lili kijana lili. Ndio liko na ndondo. Awasanka inaone hii. Pale yompa yompa kimbali mugile chamse. Mse nani? Pimpo. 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 Na leke swaswa ilingo neni timu. Timu na. Unamani roo unamaro yo. Okoko. Nani? Majaliwa? Majaliwa. Nungu ya wangawantu nene. Na mpimpo ndo nani? Natuma na nkuli alumu uke chakeli hoi. Yei kijana ndo namuliza na ndi ndondo. Shalobalo yenero. Ya alumu uchaka na mana weno ya fai. Nelo li shalobalo na lenyewe lilikuona. Bari wani kwa da uya lodi kala lila gano. Nenayu na nopo na mina lampa ka ninga. Paka na nabu na mina lampa. Alija kwampia kitu chochote? Tobishi. Kaniwe ije shose shose. Ndondo. Tondo sana ongea nini na huyo? Toma no nene mama neyo. Kwanza nanoka kanelero. Yes. Etwale ngangalo romwisho tu nakaje kuikuriwa. Manelero nshikoro naka. No nene naleje. No naleje. Neno mama nene kera kahera nakakole botakala. Nakole botaka na mandege nashi. No nene naleje ko shama ndege. No ba. I. Tatwala kera tokata nanoka kera. Kama limeshafahamiana na ndondo. Kodi tere la nene ro leshobalo ja. Mungeni mkampandika uyo waruncholaga. Tukiwe tukitahidi sana kumchoru na malamu wenu uyo. Tutampandikile.
Agei kori minda ho ya shika na kharamla duku ntwara harimbati hari chaura ili akie akie akipumzishe hena hao. Ah kwa hiyo waoneka gukwe nuko. Ila mwanone ndondo. Miolola. Nete baba yanda ba mjini. Ni hambise yani mbe mbize makini gete. Kwa sababu wayanda benabo. Pana ba mjini ba bipire. Kiukweli mayu natehu kwa kulemba shikolo. Itaidia gaduku humu ugele jahamu aniwele chiza. Hachani ambia. Ila yeye tu anacho wasema ametoka Dar es Salaam. Mimi nilikutana tu pale kwenye ile njia panda ya kuelekea pale center. Ayo mengine kusema baba yake au babu yake anasema tu ni ndugu yake anamuulizia. Ila kwa sababu mayanda ga mjini. Na mwiyo barora siza. Sawa gete maayo lakini alivonekana antoka duhu atina makoye getu mwenu yombona. Ango wale chene? Na chene tutaki nayo. Intaka gete wasiwasi juu kulini iliru. Ulo shuo tokea doshi koro shose sose. Ikuna ina amani le hoa shikirile. Unene hongwe nyeji wa kwa gete ya hena haa shijijeshi. Atina hangwa kupere la mayu. Yani hana kabisa sehemu ya kwenda. Mimi ndo namjua yule. Kwanza ni mgeni. Hata wengine kuongea nao anashindwa. Sawa. Tareke anakini inu. Nene ndina animo kwenu uko. Sawa. Basi na hene mayu ni nenda hadu kumi sawa. Na hene rekana mare jeru uru. Sawa na hene. Sawa. Mbe, unyando yoyo wa mwenhi la hawana. Kolegano mhayo wa mwenhi la wakuza kumchoko na hawaru. Alina mhayo kumi, wa mwenhi la hawa. Chawuri. Omno wike si jena mhubu jikope. Ume kula nae, ukarara nae. Rafuka shinto tuku muuliza hili aweza kukujipu ayo maswari yako. Suke muuliza tu usiku akakwambia. Jamaa Kiswahili anachoongea kwa kweli mimi simuelewi. Tofauti kabisa na cha kwetu. Unajua usiku jamaa alikuwa akiongea bila kuwa na nayo kuhumia to. Kweli simuelewi. Aseka. Yo. Shusha kesheni. Hicho Kiswahili anachoongea sasa yeye. Kule ndo anaongea kawaida. Na ukitoka tu huku ukaenda kule kuzungumza au kuongea na mtu yoyote wa kule. Utaonekana kama vile katuni wewe. Yaani unachoona kwa wanaongea Kiswahili ambacho ni kizuri, ana kirembo kizuri, ana kitengeneza kizuri, anaeleweka kila sehemu. Sasa unaongea kama vile huko unaenda ku Dondo, nimekundua kwamba kumbe Viswahili vipi haina tofauti. Akiwa anaongea usiposikiliza vizuri unaweza kuzani jamali anaongea kizungu. Jamali nimekazana kuongea. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kabla hajaondoka, hakikisha unakaa naye chini, umulize vizuri kwa umakini kabisa. Yo, tuondoke naye kwenda Dar es Salaam. Bebe nangu. Tukachua Kiswahili. Tano tumeenda, si ndio? Unaenda kuongeaje sasa? Si. Na wewe umesema kwamba ukitoka huko kafika kule ukiongea wanakuona kama katuni. Tukajifunza sasa tukaenda kule ukikako tu mwezi huu. Ukarudi hapa kijijini. Kila mmoja anakuwa anakutamani akusikilize tu wewe unachoongea. Ujifunze. Utakuwa unajifunza. Hicho ndio Kiswahili wanaongea kule hata wao unajifunza unatua. Eh, na wangu ni waleka. Aleo ntondo. Aleo elipeye. Chene hicho sizungu, si Kiswahili. Malolo. Enache konkunda. Hapo abona kama kansaya. Ilimi ndipo nalia kwake. Hilo liliphelela. Kama leje loshiko. Na hene. Ama. Loshita. Na nena tige shakana. Na joku li.
Lima yo yisi uko. Sana, tabisa angalo. Nika mcheki mama alafu. Takuja chioni kumcheki jamaa hapo nyumbani. Jamaa zao kwa Kiswahili. Sasa kama yupo nyumbani, mwambia kufundisha Kiswahili bana. Ndio jamaa mchilala usiku anajipulizia anatute kama dawa ya mbu anapuliza chumba chote hakuna kabisa chumba kinanukia yani chaura uona uliita unabonyunyu unyunyu wewe ukipika unaanza kunukia sio mafuta yale wala sio dawa ya mbu unyunyu anajipulizia ili kuondoa ile harufu mbaya inakuja harufu nzuri unyunyu tukijo pande kana masamba akukale lugha masamba tena ama otego ko pande kama samba leo eneo baki wanajipulizia katu wanajipulizia tu sehemu yoyote hamna masamba ndio maana nakwambia uje mchukue jamaa yako asilale mle alafu mimi sijazoea hayo manukato si unyunyu si manini utajua ndondo tuishasaidiana nimesema kwamba leo ndondo to konsolo ngonke ni oko atizola loko mane na ale magegete chaura wona tua kabisa kwamba mimi pato naishi nyumbani kumpeleka yule mkeni nyumbani pale itakuwa ni maneno maneno ikesha gana ho tekenshi kuiberi tatu tulampande ke dongo wenyeji wa ho te zempimpo tutakuja tutamchukua tunampeleka kule kwake ndondo mimi najua kwamba wewe ni jamaa yangu. Mimi najua kwamba wewe ni ndugu yangu. Kwa sababu wewe mimi na wewe tunafanya mambo yetu pamoja. Lakini kuendelea kukaa kwangu ile jamaa ile sekandi. Yale ni maana umesema unyunyu. Mimi yale maunyunyu sindio anaweza kaleta hata matatizo ndani. Hawezi kuleta matatizo ndani. Naomba sasa kama inawezekana nini hela. Ayola alabule. Tosh. Ola aliko tolo liane. Nini hela. Kama nilipe simkeni wako kama mwezi kunilipa njoo mchukue nenda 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 naye kwenu. Kumbe unataka hela tu wewe. Ama. Wapi na? Hela? Eh. Ah inaosheka. Haina mshijiji hela. Ako tebile. Hey. Ni sachaura. Watu mkeleta. Haya bana. Tu watu wanataka tu hela kila dakika. Kwanza tu hela.